Mheshimiwa, nilimuita Mheshimiwa Suleiman Mohamed Rashid. Mheshimiwa Utengano George Mwariba atafuatia. Mheshimiwa Daktari Charles Jacob Sungura ajiandae. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi jioni ya leo na mimi kuwa mchangiaji wa bajeti hii ya serikali ya mwaka wa fedha 26/27. Awali yote na mimi niungane na wenzangu kwanza kutoa shukrani, lakini kipekee niendelee kuwapongeza waziri wetu wa fedha, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, manaibu waziri wote wa fedha pamoja na naibu waziri wa wizara ya nchi, ofisi ya Rais na uwekezaji. Na nawapongeza kwa namna ambavyo wameweza kutuwasilishia mpango pamoja na bajeti ambayo imeweza kukidhi vigezo ambavyo kama Watanzania tunavihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa majarida pamoja na vitabu na machapisho mbalimbali ya uchumi ambavyo vimezungumzia swala la quality of good budget, wameweza kuelezea maeneo manne. Yapo maeneo mengi ambayo wameweza kuzungumzia. Eneo la kwanza, vitabu hivi vya uchumi na mimi nikiwa kama na uchumi vimeweza kuzungumzia swala la uhalisia na utegemezi wa ndani. Napoangalia bajeti yetu hii ambayo tunakwenda kuipitisha ya trilioni 62.3, 74.2 inategemea mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo kwenye vigezo vya quality of good budget, bajeti hii imeweza kukidhi kwenye kipengele hichi cha kwanza. Lakini pia ni bajeti ambayo imeenda kupunguza utegemezi wa misaada pamoja na ruzuku kwa 39%. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba bajeti yetu hii ni miongoni mwa quality of good budget. Lakini jambo la pili, katika vigezo vyao waliweza kuzungumzia swala la nidhamu ya kifedha na udhibiti wa deni. Unaweza kaona kwamba bajeti yetu imekuja na deficit ya 3% ya GDP, ambayo ni deficit ambayo iko salama zaidi. Lakini eneo la tatu ambalo walizungumza miongoni mwa quality of good budget ni swala la uwekezaji wa kimkakati. Bajeti yetu hii ambayo tunaijadili leo hii trilioni 25.32 imewekwa kwenye miradi ya kimkakati. Na hapa tunazungumzia maeneo kama SGR, maeneo kama ya kilimo kwa ajili ya ruzuku, na unaweza kaona multiply effects yake ambayo tunatarajia kuipata baada ya kupitisha bajeti hii. Lakini jambo la mwisho miongoni mwa vigezo ambavyo wamezungumzia ni swala la urasimishaji na mifumo ya kidijitali. Tunaweza tukaona bajeti yetu hii tunatarajia sasa TRA kwenda kutumia mifumo ambayo ya kidijitali katika kuweza kukushana mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu nitaweza kujikita kwenye eneo la PPP. Lakini kabla sijatoa mchango wangu, kutokana na vigezo hivi ambavyo vimeweza kuvitoa, kwa niaba ya wananchi wa Jimbo la Mwera naunga mkono hoja ya bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti mbalimbali za kimataifa ikiwemo Benki ya Dunia zinaonyesha kwamba mifumo ya ubia kati ya serikali na sekta ya umma na sekta binafsi ni nguzo muhimu katika kuziba pengo la kifedha katika eneo la miundombinu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maeneo haya ya miundombinu ya mikwasio migeni tunaweza tukaona miongoni mwa mataifa mbalimbali yameweza kufanya haya masuala ya PPP. Kwa mfano ukienda kama Afrika Kusini, wana mradi wa reli ya kisasa ambayo inatoka Johannesburg mpaka Pretoria. Ni mradi ambao umewekezwa na serikali lakini kupitia fedha za sekta binafsi. Lakini eneo jingine ambalo muhimu sana, ukienda kule nchini Saudi Arabia, na bahati nzuri wa Tanzania wengi hupata fursa hiyo kwenda kufanya hija, unaweza kwenda katika uwanja wa ndege wa Madina. Ni mradi ambao ni wa sekta binafsi na serikali wameweza kufanya PPP, na idadi ya abiria imeongezeka kutoka 3% hadi 8%. Ukienda Sudani unaweza kaona vile vile kuna mradi mkubwa wa swala wa maji, ni mradi ambao ni wa PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mchango wangu kuna kadhaa ambayo nahisi kwamba imekuwa ni changamoto, na ndio maana labda miradi yetu ya PPP imeweza kuwa hatuwezi kufikia malengo ambayo tumekusudia. Pamoja na malengo mazuri ya serikali, yapo maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ambalo nitaka nilizungumze kwenye swala la uhaba wa fedha wa maandalizi ya miradi, kwamba miradi yetu hii kabla kupata mwekezaji, kabla kupata ubia ambaye anakuja kufanya PPP, ni lazima tuweze kufanya feasibility study. Lakini imekuwa ni kikwazo kikubwa sana
katika upatikanaji wa taarifa sahihi juu ya miradi hii. Lakini eneo jingine kwenye tathmini katika vitu vya tarishia, na hapa tunaweza kuona kwamba mradi wote havikosi riski. Kwa hiyo tunakosa taaluma hiyo kiasi cha kwamba sasa tunakosa vitu vya msingi ambavyo vinaweza kutusaidia kwenye miradi hiyo. Na katika hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na mapongezi na ushauri kama ufuatao. Jambo la kwanza, kwenye kujengea uwezo wataalamu wetu juu ya ujuzi wa majadiliano. Na hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni issue ya win-win situation. Kama tukishindwa kuwa na wataalamu wa kutosha ambao watakwenda kwenye masuala ya negotiation, bila shaka kwamba taifa letu tutaendelea kudidimia, na mwisho wa siku yawezekana mwekezaji ambaye amekuja yeye akanufaika zaidi. Kwa hiyo ni shauri serikali kwamba waone haja ya kuweza kuwajengea wataalamu wetu hawa. Lakini eneo jingine ambalo nilitaka nishauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, imefika haja kuweza kuanzisha kitu ambacho tunaita PPP Facilitation Fund, ili hizi changamoto za fedha katika masuala ya uwekezaji, masuala ya feasibility study, masuala ya tafiti yatakwenda kutusaidia, na hii itakwenda kutusaidia kupata taarifa ambazo zitakuwa ni sahihi kuweza kuzitumia katika uwekezaji wetu wa maeneo ambayo tutakuwa tumeweza kuyachagua. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningependa kulichangia kwenye eneo la ufuatiliaji na tathmini, na bahati mbaya namwangalia Profesa Simoni hapa, lakini atakumbuka mchango wangu ambapo nilipokuwa nichangia katika wizara yake. Katika ukurasa wa 24 wa hotuba yake ameelezea kwamba sasa tunakwenda kuelekea kutumia kitu ambacho tunaita KPI, Key Performance Indicator. Nafikiri ni jambo zuri sana ambalo serikali sasa wamefikiria kwamba twende tukaangalie KPI ambazo zende kubezi sio katika level ya output tu. Ni shauri kwamba twende katika level ya outcome, lakini pia twende katika level ya impact. Hii ndio ambayo itaweza kutuletea majawabu pamoja na usahihi wa kile ambacho tunatarajia kuweza kukifikia kutokana na mipango yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yake bado ameendelea kujikita kwamba yeye ataendelea kuweza kusimamia masuala ya KPI, ufuatiliaji na tathmini kupitia KPI katika miradi tu. Hichi ni kipengele kimoja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba project ni aina moja ya eneo moja la serikali, lakini zipo activities za kila siku za serikali ambazo ndizo zinaleta tija katika kuweza kupatia mafanikio ambayo tunakusudia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu pia, pamoja na kwamba KPIs zitakwenda kulenga katika masuala ya project pamoja development ambayo tumechagua serikali, lakini pia isisahau kwenye hizi activities za kawaida ambazo ndizo wananchi wanazitegemea kuweza kupata huduma pamoja na mambo mengine ya msingi kutoka serikali. Lakini la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunaangalia contradiction katika usimamizi juu ya kazi hii kubwa ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni profession. Lazima ifike wakati tuweze kuitambua, na lazima ifike wakati tuipe nafasi yake iweze kuweza kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kama Afrika Kusini, leo wenzetu wana taasisi ambayo inajitegemea na imepewa mamlaka ya kuripoti kwa rais moja kwa moja, ambayo ina kazi kubwa ya msingi ya kuweza kufanya ufuatiliaji na tathmini. Lakini kwa bahati mbaya sana, sisi ndani ya serikali yetu bado tume ya mipango wana idara ya ufuatiliaji na tathmini, ofisi ya waziri mkuu bado wana idara ya ufuatiliaji na tathmini. Ni taasisi mbili ambazo zinakwenda kukutana ndani ya taasisi moja kwa ajili ya kwenda kufanya swala la ufuatiliaji na tathmini. Unaweza ukaona namna ambavyo tunaendelea kutumia rasilimali za serikali kwa jambo ambalo labda tungeweza kuwa na taasisi mahususi ambayo ingeweza kucomply kazi zote hizi. Lengo ni kuona kwamba malengo ambayo tumeweza kuyapanga tuweze kufikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe kwa niaba ya wananchi wa Jimbo la Mwera kwa mara tena naunga mkono hoja, na nawashauri wenzangu wananchi wenzangu waweze kuipitisha hii kwa niaba ya wananchi wenzangu.